How to feed in braids. Welcome to my channel. Gracias.
Sasa hivyo pata pata umekwaje? Hadi ujumbe huo mpote ile kitu kwa kwanza hapo. Na watu wataanza kusema wasichana wakubwa walivaa. Kama saa baba yake kama ako ama brother yake ama sister yake sasa. Juu ni mzee yake angesaini sasa, si ndio? Lazima watafute mtu wa kwao wa mwarati kila mtu akuja achukue atoa ID yake mwili iende kuwekewa. Kuna mtu wangu angefanya na wakati na kabeo. Kuna mtu wangu anapeleka tena kuona mimi nitakwenda mimi kwa sababu. Kwa hiyo mimi Bari kupa. Saidi upo kwetu, ndio? Bana huko huko kwetu na kwetu. Kaka kupa tu hivi. Kaka kupa mdogo kwa kupa kana kama kitu kidogo cha black. Hata alitoka kutoka sana. Na kati ni kama. Mtoto kwa sababu kara maji ya kupa. Mimi nimeona wengi nafikiria tu amelala. Na tena anatoka anakaa chini. Unapata tu hapo amelala. Amelala yani anakuona kama kuna poa mrembo ama mtu. Sasa unashindwa watu huyo naye amekupa pili yani. Unapata unafikiri vibaya. Inaonekana vizuri sana. Ni mtapu. Mbona kuta kwa kama hiyo? Mimi kusema kweli usichana sasa hivi unajinganganyia upate ndoa zako. Eh. Ungalishe mama yako kabisa. Nakubaya ni. Naona hata Yeah.
kuwa. So that's it for today's video. Thank you for watching and clicking on my videos. Bye. Hope you have a lovely weekend and a blessed one at that.